Mzito, niaje? Kwanza ana. Uko Tiffany? Eh. Sasa, nataka kama mtaa yetu. Nimefika tu sasa. Sasa sasa kwa wewe ni mgeni. Chusiko nangi uko sana. Karibu sana mtaa yetu. Haina faje usinipige tenje. Ninataka kufikia mwezi wangu fulani haya. Tenje nimeacha kwa nyumba ina charge sijatembea. Hauna tenje hapo? Ah. Sasa usinipige za macho basi. Za macho sasa kama gani sasa? Una hata kifaa iko tu sana nishike material jinshashika kajaba kangu. Nishike material. Akani pesa si ina sija. Sasa mbona unadono kwa mtaa yetu bro? Sijabeba. Sasa mbona una huyu yabeba sasa na kwa mtaa yetu mzee? Niko atabia siku ajua kanta nunua. Sasa ukitambia sasa usibebe do. Si ni venye sana ni kwa. Venye nini? Acha ujinga, beba anga pesa. Hakuna venye, unasikia? Hakuna venye. Venye nini? Beba anga pesa, acha kusema venye. Venye nini? Beba pesa.